Nilipohamia kijiji cha Mwambao. Sikujua kama ningekuwa sehemu ya hadithi ambayo watu waliita laana. Kijiji hicho kilikuwa kimya kupita kawaida. Watu waliongea kwa sauti za chini, hasa jua lilipoanza kuzama. Kulikuwa na nyumba moja iliyoachwa juu ya kilima, nyumba ya mzee Mwakalinga. Walisema alikufa miaka 10 iliyopita, lakini hakuna aliyewahi kuiona maiti yake. Siku moja jioni, rafiki yangu Juma alinichokoza. Billy, kama wewe ni mwanaume kweli, twende tukalale pale juu leo. Nilicheka. Sikutaka kuonekana mwoga. Saa 2 usiku, tulianza kupanda kilimani. Upepo ulivuma taratibu. Miti ikitoa sauti ya kuomboleza. Tulipofika, mlango ulikuwa wazi kidogo. Creak! Ndani kulikuwa na harufu ya vumbi na kitu kilichooza. Ghafla, tulisikia hatua juu ya dari, hatua nzito, taratibu, taratibu. Juma alinigeukia. Umesikia? Kabla sijajibu, bam! Kitu kizito kiligonga sakafu ya juu. Tulitetemeka. Tuliamua kupanda juu. Kila hatua tuliopiga, ngazi zilitoa sauti kama zinaumia. Tulipofika juu, kulikuwa na chumba kimoja tu kilichofungwa. Tulilisukuma polepole. Ndani kulikuwa na kitanda, na juu yake kulikuwa na sanda nyeupe, sanda kama inafunika mtu. Juma alisogea taratibu. Labda ni paka tu. Tulipoikaribia, sanda ilianza kusogea taratibu, kama kitu kinapumua chini yake. Ghafla, sanda iliruka juu. Chini yake hapakuwa na mtu. Lakini nyuma yetu, kwa nini mmeingia nyumbani kwangu? Tuligeuka polepole. Na pale mlangoni, alisimama mzee mrefu, mwembamba, macho mekundu kama moto, ngozi yake kama ya mtu aliyekaa kaburini muda mrefu. Juma alianza kulia. Mzee, samahani. Mzee alicheka, kicheko kizito cha ndani. Hamkuitwa hapa, sasa hamtatoka. Tochi ilizimika. Giza nene. Tulianza kukimbia gizani. Ngazi zilionekana ndefu kuliko tulivyopanda. Juma aliteleza, alianguka. Nilisikia mfupa ukivunjika. Kisha kelele yake ilikatika ghafla. Kimya cha kutisha. Hatua zilianza kushuka ngazi, taratibu, taratibu. Nilipozinduka, nilikuwa hospitali. Watu wa kijiji walinipata asubuhi, lakini walipopanda juu, hakukuwa na nyumba, hakuna chochote. Na Juma hakuwahi kuonekana tena. Miaka imepita sasa, lakini kila mwezi mpevu nasikia hatua nje ya dirisha langu, taratibu, na sauti ile ile ikinong'ona. Bado hujatoka. Na nikitazama kioo usiku, naona kivuli changu, lakini macho yake si yangu. Mwisho.